foul. Rashid Mandawa kurudishwa na ile lawama moja kwa moja kizungumza na mwamuzi Tuisila Kisinda miguni ya Saido Nibazokiza kona ngo kona ya kwanza kabisa ya Yanga. Mchezo imewabidi kusubiri angalau kwa dakika 30. Saido Nibazokiza Ditram alikuwa mbali kwa tena kosi yake imekuwa ya chini chini, hakuna wa mwisho ndani. Tuisila JKT Tanzania wanachangamkiwa chap chap, faster faster. Young Africans wamekuwa mithili ya manyigu. Nani kaona Ditram Mtimbi akigeuka na Mgandila Shaban? Nani kaona Ditram Mtimbi akipiga mpira uliopita walinzi wanne? Na nani akiweka mpira kambani? Tuisila Kisinda aliona Bamutu wa JKT Tanzania bakilokota kunyavu. Kazi nzuri ya Tuisila Kisinda. Ni makosa ambayo yalitengenezwa na mpira aliyopiga Ditram Mtimbi.